katika matayarisho ya uchaguzi ambapo vifaa vya kupigia kura tayari vimewasili katika maeneo mbalimbali nchini kwenye saa za mwisho za maandalizi ya uchaguzi wa siku ya Jumanne. Maafisa wa tume huru ya uchaguzi nchini IEBC wameelezea imani kuwa wamejiandaa vilivyo tayari kwa uchaguzi kama vile George Maringa anavyotueleza. Ikiwa imesalia tu siku moja kabla ya Wakenya kwenda debeni kuchagua wawakilishi wao kwa muda wa miaka mitano ijayo, na kila sehemu imekuwa mbioni kwenye mikakati ya mwisho kuhakikisha zoezi haliendi segemnege. Katika kaunti ya Kajiado, karatasi za kupigia kura ziliwasili huku wasimamizi wakisisitiza kuwa IEBC inafanya hima kuhakikisha uwazi wa matayarisho haya. Tujue zile ambazo zimefika ni kiasi gani, serial numbers tuzichukue, na nafikiri hiyo ni njia moja ya uwazi. IEBC inadhibitisha kwamba ina uwazi kwa kile ambacho wanakifanya. We have roughly 102,000. Hali si tofauti katika kaunti ya Kilifi ambako wasimamizi wanasema maafisa wanaosimamia kura hizo wamepokea mafunzo vyema kuhakikisha kuwa shughuli hiyo inafanyika bila matatizo yoyote. Vile mnavyoona sasa hivi maandalizi yamefika almost pingoni. Sasa hivi ni kuhakikisha tu ya just doing the final verification kwa zote zimefanyika. Tushatrain vijana wale ambao wangependa wakafanya kazi, ma presiding officers, wafanyakazi wote tushawatrain. Training ya mwisho tulifanya jana, kwa hivyo tuko na officials wa kutosha. Washakula kiapo kwamba watatekeleza kazi kulingana na mujibu ambao uliwekwa na sheria. Vifaa vya kupigia kura pia viliwasili Murang'a ambako kamishna wa kaunti John Elung'ata amehakikisha usalama wa wakazi, mbali na hakikisho kuwa kila kitu ki tayari. We are looking forward to the election day on Tuesday and we are ready. We have looked at all scenarios. We have the people, we have the material, we have the logistics. Logistics meaning vehicles, movement, whatnot. We have everything set. Tume ya IEBC imekuwa kwenye mikakati ya kuhakikisha vifaa vinawasili maeneo yote tayari kwa Jumanne, siku ambayo ni muhimu kwa Wakenya. Huu ukiwa uchaguzi wa pili tangu kuidhinishwa kwa katiba ya sasa. George Maringa, KTN News.